hapana, wanaume wako kama hivyo, hata ampendezeshi mke wake wala yani mpenzi wake, alafu anashindwa kutoka na mwanamke. Ndio maana kila siku huo mimi nasema mapenzi sio pesa. Aya, kwa sababu kuna mambo mengine sisi wanawake ndio tunajitakia. Tunakutana mwanamume anajisacrifice kwa sababu yako, lakini wewe uko busy tu na mambo yako. Imetimu ni saa 3:27 ndani ya mjengo wa Radio Black FM. Penzi msikilizaji, anakuambia Amania Ovile, usijifanyi fundi kujua. Na hapo unashaona tofauti yake. Mhm. Tofauti yake ni maneno tu. Mhm. Lakini title ni moja. Mbini. Ila maneno hayafanani. Nani na mduara wenyewe? Yaani huyu unachangamka zaidi. Ushaona eh? Hii ya zamani. Hii ya zamani mchangamka. Ya zamani, ya zamani inakuwa yani inalala kivile, lakini unakuta kitu cha zamani na cha sasa kinakuwa kiko na tofauti mkubwa. Natumai penzi msikilizaji wa Radio Black FM, basi imetimia ule wakati wa mada yetu kutia mezani siku ya leo Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Penzi msikilizaji, natumai wewe kama wewe muda kama huyu tayari ulishategea sikio ya Radio Black FM kwenye 94.9. Vile penzi msikilizaji, natumai mwenzangu basi teremsha mada mezani vile ili wasikilizaji wetu wawe sambamba na mada yetu na wawe tayari kupiga simu zao na kuandika ujumbe wao vile. Naam, kama kawaida kipindi na mada yetu ya leo inaongelea, je, mwanamke ukimpa pesa hawezi kupata nguvu ya kuchepuka? Je, mwanaume ukimpa mwanaume kumpa pesa mwanamke hawezi kupata ile nguvu ya kuchepuka? Yaani hawezi kumchiti. Yaani mwanaume akimpa pesa mwanamke, hawezi akapata nguvu ya kumchiti ule mwanaume. Yaani tuseme kama vile husband wake wala mpenzi wake. Maana unakutana wengi kama ni mapenzi ya ukweli, real love, anampatia biashara, anamwambia anakufungulia duka. Na kufungulia sehemu ya kuuza magari. Ndiyo. Sehemu ya fashion ya wanawake vile ili ana anampa mtaji. Alafu sasa mwanamke, je, iko tayari kwa kumshiti, kwa kumtupiga teke mwanaume huyo, kama ni husband, kama ni chumba, kama ni kivyangu mimi, siwezi nikamtupa. Unaona? Kwanza amenitoa sehemu pabaya. Unaona? Alafu ananipandisha kwenye muonekano mzuri, alafu ananitia mimi niwe kama mimi, mimi charmante, niwe yani nipite, niwe na heshima. Kazi inaleta heshima. Ndio. Usikudanganye mtu ati kazi haileti heshima. Unaona? Kwa mwanamke yani vizuri, zidisha mapenzi kwa ule mwanaume amekujali, amekupenda. Maana pana watu wengine wanazungumzia Kiswahili amenihonga. Ndio. Akukuhonga kwa sababu anakupenda. Ndio. Amekupa. Kakupa. Lakini wengine wanazungumzia amenihonga, lakini hicho Kiswahili ni Kiswahili kibaya. Unaona? Amekupatia kwa mapenzi yake mwenyewe, ndio, ili muendeleze. Ndio. Leo mko mchumba, kesho mtakuwa kwenye ndoa. Ndio. Lakini ukutana mwanamke mwenyewe anakuja kwa mwanaume ili kwa kumkusanya. Kwa kumtapeli. Ndiyo. Kwa profi wanawake. Kwa profi zake. Unaona? Akisha mpatia ule mtaji. Akisha mpanya yani charmant fashion. Unaona? Au charmant makeup. Unaona? Kesho kutwa sinta kumbuka kama ni ule kaka, ule mpenzi ndiye amenisaidia mimi kama mimi, kwa kunisaidia kuwa na jina, kuwa na umaarufu, kuwa kwa yani kwa kazi. Na mtupa, natafuta mwingine, naona kama huyu afai. Mimi nisema wanawake kama hao sio wazuri sana. Na no. Si tabia nzuri kusema kweli. Ndio maana kila siku huwa mimi nasema mapenzi sio pesa. Kwa sababu kuna mambo mengine sisi wanawake ndio tunajitakia. Tunakutana mwanamume
anajisacrifice kwa sababu yako, lakini wewe uko busy tu na mambo yako. Na wanaume wasitupi pesa kujua kama wanatupa pesa kwa kutudharau. Kuna wanaume wengine anakupatia tu ule si ni pesa tu ila akujali. Sasa wewe unataka kujali aje na kati kashakupa hela mtu. Ah, pesa sio kujali. Pesa sio kujali lakini ni chanzo. Ni chanzo ndugu yangu. Sina moja, sina mbili wala tatu. Ukinipa hiyo hela kufanya biashara si nitaona kama unanijali. Mimi nipo kwa Charmant. Na sababu kwa sababu siki ya rahma unakutana mwanaume utizame hata ndani katika ndoa unakutana mwanaume kila kitu anakuatia hapo ila ana muda na wewe. Muda tutaongea tu, muda hata kwenye simu tutaongea, lakini amesha hata kwenye simu hapo yule muda, lakini kaniheshimisha kwa kunipa kazi, maana hauko tena kukupa mtaji na kuheshimisha. Sasa ndio sio kila mtu anakupa mtaji. Ndio na tena ule anakupatia kama mimi tuseme mwanaume ana na huko kama hivi wewe uko katika uchumba. Ndiyo. Unatarajia kuingia kwenye ndoa. Alafu mchumba wako wewe anakuzawadia tuseme fridge. Unaona? Nakupatia fridge ili utafutishe uuze chochote kile, maji, barafu, nini uingize. Anakupenda. Of course, anakupenda. Mimi sijakataa. Wewe unataka kia aje? Kia ya kukaa ndani kila siku. Kwanza hapa tuko mwanamke akipewa pesa na mwanaume. Ndio mwanaume ana uwezo wa kuchiti. Maana yake hapo pesa sio ndio yenye iko na nguvu. Ni moyo wa mwanamke sasa. Je, huyo mtu anampa pesa? Huyu nimeshamuelewa. Nimeshamuelewa kwa yuko pamoja na wewe mwenye anampa pesa. Huyu hata ukipata mathalani umepata mchumba anakupa na anajitolea kukupa kila kitu. Gari. Akipata mchumba zaidi wa pesa nyingi anamwacha. Mkono basi sisi nyimi mkono. Anamwacha. Unakutana watu wako na tabia hii. Ndio. Unaona? Mwenzako amekupatia fridge. Ndio. Alafu unakutana na wengine anakupatia gari. Unakutana hiyo fridge ni ya 500. Gari ya milioni 6-7 huko. 900. Alafu unafika na mchiti mwenzako na ye amefanya jitihada kupata zile pesa za friji ili akupatie mpate maendeleo. Unaona? Wanawake kama hao mimi nawapatia ushauri, mimi mwenyewe mwanamke. Na mimi mwenyewe ni mwanamke. Sio tu wanawake. Unaona? Wanawake tabia za hivyo ni tabia mbaya. Maana ule amekupa kidogo labda Mwenyezi Mungu ana yani tuseme dunia ni mzunguruko. Naam. Leo uko navyo kesho hauna. Na leo unaweza kuwa navyo kesho hauna. Nikakuishia hivi hivi. Unaona? Maana mimi naweza nikasema wanawake kama hao wana tabia mbaya. Tosheka na vidogo ule amekuzawadia. Usitaki mwenzako ati mwenzangu mwanaume wake amempatia nyumba. Ndio. Unaona? No, sisi wanawake tunatamaa sana. Unaona? Wewe umevaa dolphin, umevaa mtandio, mimi sina, nitasikia ile tamaa. Hujui huyo mtandio labda ni mzazi amekuzia. Alafu mimi nende kujiuza juu ya mtandio. Wanawake tuko wengi hivyo. Na wanawake wana tabia hizo sio nzuri. Kabisa. Kwa sababu kwanza una disappoint yule ambaye amefanya chini juu. Huwezi jua yule amepata wapi pesa mpaka akupe akuletee. Labda kaiba huko, kanyanganya, kapokonya kweli. Kausema uongo paka kupata zile pesa. Sasa unaona zile milioni 4, 5, 6 zina thamani kubwa. Usidharau kitu ambacho unapewa. Wako wanawake wa aina hiyo. Tupo. Sio kama hatupo. Tupo. Je, wewe haumo? Asimu. Amesema tupo. Mimi mwanamke. Mimi ni mwanamke. Anazungumzia kwa jumla. Yeah. Tupo. Sio tu wasichana. Naam. Na wa mama. Naam. Ndio. Na kuna comment hapa. Ana mtu anaamua tu kuniambia ukweli kwa kweli, anakuambia hivi. Mwanamke asiridhika hata ukimpa dunia atachepuka tu. Kabisa. Kuchepuka ni kitu tofauti na kupokea huduma au la. Mhm. Yaani inakuwa yeshakuwa ni tabia. Mwanamke kashajiwekea katika akili yake hiyo ni tabia yake tu ya kuchepuka, hata umpe dunia hawezi kuridhika. Kumbe tu tunaridhika. Wengine wasiwelewa nakwambia mwanamke hata umzidishie pesa zaidi ya bahari. Unaona kisi bahari yale maji kisi ni mkubwa wake. Unamtilia pesa lakini
ariziki. Na kwa nini sisi wanawake tuna tabia hiyo haturiziki? Hapo ndo inakuja ni matatizo tupu, kwa sababu mi ndo maana anasema hivi, mwanamke hata umpe pesa kuchiti ndaika zero kama akukutia moyoni. Sasa na wewe mpaka unakubalika wewe unakubali zile pesa. Unazikubali zile pesa mtu anakuangaikia anakupa, unazikubali? Anakula pesa ya mimi kama sikupendi siwezi kukubali. Kwa nini usizie? Kwa nini ukatalie mapema? Usichukue. Bana mimi sikutaki. Huyo moyo sasa ndio anakuana nao kukataa. Sasa uko ndo kuchepuka. Tena huko ni kumtapeli mwanaume. Ndio. Hiyo ni uwizi. Na maana yeye ameenda kuhangaika kutafuta. Amekufuata wewe. Amekufuata wewe kwa kukupenda. Kabisa. Unaona? Na mapenzi. Alafu wewe una tuseme kama vile wale wanaume wanaenda nje. Unaona? Anakuandikia SMS, kwa kule mimi nimekupenda hivi na hivi na hivi. Alafu wewe unaitika. Haumpendi, unaka mtu kako vile fulani unampenda. Unaona? Alafu unachukua unamtapeli kwa pesa zake. Ah, sweetie nahitaji simu, nataka iPhone. Yaani unamwambia kwa maneno mazuri. Sweetie nahitaji iPhone 13. Sweetie, wallahi mimi nachoka kutembea na miguu. Unaona? Nuzie gari. Hauna mapenzi. Unaona? Ndio. Hapo ni kumtapeli. Ni kumtapeli. Ehe. Unaona? Na ni wizi. Ndiyo. Na tumai penye msikilizaji popote ulipo, 94.9 jijini Bujumbura, na tumai mada yetu tayari tushaitia mezani. Naomba la Dolphine wakumbushia, alafu tutie namba ya simu mezani hizi dakika inatumai. Imetimu ni saa 3:39 vile, ili wewe msikilizaji wetu uchangie mada ya siku ya leo vile. Na mada yetu ni je, mwanaume akikupa pesa wewe mwanamke, una nguvu ya kuchepuka? Unaweza kupata nguvu ya kuchepuka? Yaani ya kumtoka. Ya kumchiti. Maana ya kumchiti. Unaweza kupata nguvu ya kumchiti? Mimi kwangu mimi siwezi kupata nguvu. Kwa sababu ushanikata nguvu. Ah, si kwa mimi tu baba, tena mimi nikipewa hela. Ushanikata ile nguvu. Umeshanipa pesa. Nafanya mtaji, nafanya kazi yangu nzuri. Na endelesha maisha yangu. Sasa naanzaje kukuchiti? Mama, kakutoa fasi pabaya. Tena pabaya, jasho baya linanitoka. Mama, hataki kupatia mtaji wa nyanya. Ni mtaji tu amekupa. Ili mradi amepata pesa. Ili akukupa. Ndio. Unaona? Sio kama wengine unaziona pesa tu. Hiyo sipendi. Mwanamke sio wa kuomba mwanaume. Kabisa. Mwanaume mwenyewe ndio wa kumpa, kujikumbuka. Yaani anajua mke wake anahitajika makeup, anahitajika nguo nzuri, kupendeza, anahitajika kiatu, anahitajika mafuta mazuri, yani perfume. Unaona? Maana wewe ndio wewe unanitunza. Alafu sasa wewe usinitupilini nianika kwa kama kinyago cha mpapure vile. Baadaye unakutana hataki hata kutembea na wewe. Hapana, wanaume wako kama hivyo, hata ampendezeshi mke wake. Wala yani mpenzi wake. Alafu anashindwa kutoka na mwanamke wake. Anasema yule mke wangu hana nguo. Mimi pana vitu vingi katika hii dunia, pana mambo mengi mtu unaona. Ndio. Pana mwanaume kabisa anasema ana kwenye harusi fulani hivyo, eta mke wangu apendagi kutoka. Mtu wangu yeye anapendagi kutoka. Hapana, maana wengine anakuambia mke wangu ana yani anamzungumzia mke wake eti ana sura mbaya. Amemoa kuona kama unaona. Mpendeza. Wameninganganiza na sura mbaya, sio sura ya ku, yani ya kutia mbele za watu. Hajiamini. Pana wanaume humu ni mtihani. Na pako sisi wanawake. Unakutana mwanamke unaolewa kwa mwanaume kwa profi fulani. Unaona? Lakini hata muwe kwenye mnasohoka, mnaenda sehemu. Mama angu hata kubali mtoke yani akupresenti. Au achukua hizi si WhatsApp zishakuwa nyingi. Apige picha. Amte kwenye status. Hawezi. Lakini kuhusiana na sasa mimi nasema hivi, mapenzi sio status. Lakini mapenzi sio status. Lakini ujua kama mapenzi ukimposti mtu wako. Wewe mwenyewe kila mtu anaona kweli mko na amani. Na mko na mapenzi. Wewe ukae usimposti na hii status, uposti watu wengine au watu wana faida na wewe je?
Unakutana ule wa ndani ndio anakuhudumia kila kitu. Ndio.